Wa. Basi. Wewe afu muda sasa itakiwa haya. Sema vizuri kwa nini umetoka shule? Afu wewe mtoto. Wewe mtoto. Afu ndio kama umetoka shule ni eti? Wewe ndo mwanafunzi wana wewe vipi? Wewe ndo kama umetoka shule ni kwa sababu hata niki hata inavyoonekana wewe fasa hizi muda huu wa shule ni. Baba yako ana taarifa kama upo hapa? Wewe vipi? Wewe umetoka shuleni? Baba yako ana taarifa kama upo hapa? Wewe ndio umetoka shuleni, afu inatakiwa nikupeleke kwa babako. Kwa baba? Mm. Wewe ndio unataka nikupeleke kwa babako. Kwa hizo watu wakubwa kama sisi. Hii si sare. Hii ni watu wakubwa kama sisi. Haya, amka tuende kwa babako. Ah, wewe si sare, hii sare ya shule. Sare ya shule, check. Eh? Wewe wewe sitaki wewe shuleni saizi wewe wewe ndio twende kwa babako hebu kwenda wewe sitaki itakiwa wewe shuleni saizi uko kuvuta bangi oa ah twende kwa babako twende kwa babako wewe ndio twende kwa babako twende ukaseme namna gani umetoka shuleni kwenu wapi nakuuliza kwenu wapi ya kwambia hebu twende kwa babako. Ah! Ah, tu le vois pas. Tu le vois pas, c'est mon meilleur. Tu le vois pas. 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 Ah! Ngoja tufanye utaratibu. Nipeleke kwa baba. Akishakuuliza, akanichapa fimbo naenda kupeleka kwenu. Ah, afu mimi babangu saizi kwa shambani. Kwanza kwa wako, ngoja sasa. Sitoka kwenye makubaliano hapa. Hao. Twende kwa babako kwanza. Afu tukitoka huko baba atakuwa amesharudi shamba. Mimi afu kwani nimetoka shuleni? Ah, wewe umetoroka shuleni. Wewe ni mwalimu? Ah, mimi ndo mwalimu, ndio. Shikamoo mwalimu. Ah, twende. Hapa ndo twende kwa babako kwanza. Ya, twende. Ueleze kwa nini umetoroka shule. Kwa babako wewe. Ah. Tuanze kwa babako. Mimi mwalimu nampelekaje mwalimu kwa babake? Ah, wewe mwanafunzi umetoka shule bwana. Wakati mimi nakuona hapa na umesema shikamoo. Ah, hapo kweli. Eh, wewe mwanafunzi. Basi nipeleke kwa baba basi. Eh, nikupeleke alafu wewe na utanipeleka kwa baba. Ah, tena. Wewe saizi muda ukwenda.